sijui ni nini kili happen. Sikuelewa wakati huo nini kina happen. Sababu nilianza kuona kule kwa barabara magari zinapita na ziko mbali. Ninaweza kuifuta kwa macho, inakuja tu hapa karibu. Huyo mwangaza uligeuka. Ukawa kama mafuta ya liquid na ikaanza kutembea. Retired teacher. Milioni 2 ametoa wapi? Umejiuliza maswali. Ametoa wapi? Na hiyo ameniambia hiyo ni kasonda. Milioni 2 ni kasonda tu. Ni kasonda tu. Leke ngugeithie muno mwiroreri wa Jeruthiga Official kana Jahu Galaxies. Thank you muno ni tondu wa kwenda channel eno na kwenda guikara ugitufuataga. Haha nio mundu okaga akeitura ngoro yake na meciria make thiini wa kigongona giki na ngoro yake ikahucuka. Kuma hau mundu ucio agatuika mundu murathime. Etikira ngunyitio ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ, tabarĩra ya magegania muno kuria twina mugeni ũhĩtũkĩire maũndũ maritũ meguoya muno. No imagine mũndũ aigĩirwo ciĩga cia thiri cia kana kanini na akaigĩrwo thakame agacoka agathi kũndũ kũngĩ, mũndũ ra disappear, mũndũ ũrona maũndũ akamazumu na maitho, mũndũ tarĩ wa kawaida. No kahitukira maundu mau nginya agatwarwo kwa ngoma agacoka akauma kuu guothe agatuika ndungata ya Ngai. Rugamoro hau ni turoka na mutungatiri Apostle Daniel thutha wa ihinda ritari kunene. Asante. Asante mwiroreri, tutiagiuka na umuthi ni ndakwira tugukorwo tukiaria na lugha ya Kiswahili. Tukawa tunasema lugha ya Kiswahili. Karibuni sana, Bwana awabariki. Mgeni wetu yuko hapa nasi siku ya leo. Praise the Lord, Apostle. Amen. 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 Good to see you, sir. Thank you, sir. Asante sana na karibu sana. Amen. Hapa tunaitwa Jahu Galaxies ama Jeruthiga Official. Na karibu sana tuweze kumtumikia Mungu wa mbinguni tukiwa hapa kwa jina la Yesu. Amen. Sasa kwa ile kamera utaongeresha yule mtazamaji, msalimie, mwambie majina yako na umkaribishe. Okay, ningetaka kwanza niseme majina yangu, naitwa Apostle Daniel Njagi. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ningetaka kuwakaribisha katika hii show na Joy. Na ningetaka yale mambo ambayo mtakayoyasikia hapa njue ya kwamba ni Yesu tumekuja kuinua hapa. Amen. Na Mungu anaweza mambo yote. Amen. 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 Mtazamaji, ukisikia Yesu anaweza mambo yote, wakati tunasema Yesu anaweza, ni kweli Yesu anaweza. Apostle Daniel, umezaliwa wapi na kukua wapi? Mimi nimezaliwa upande wa kule Mbere, Embu County. Na ninaitwa Njagi. Na Njagi ni mtu ambaye amezaliwa kwa familia ambayo haijaokoka. Kwa hivyo nimepitia mambo mengi sana mpaka mahali ambapo nimefika, nikauona mkono wa Bwana baadaye, baada ya kupitia mambo mazito ambayo tutakao yaongelelea siku ya leo. Ilikuwa aje wakati wa udogo wako, wazazi? Okay, nikiwa pale shule primary, kuna mambo nilikutana nayo ambayo sikuelewa vile ilikuwa inaendelea. Sababu nilikuwa class 6, nilikuwa nimezoea kucheza ama kuchezea jambo fulani. Kwa hivyo siku moja tukiwa break time, nikasema na wale vijana ambao tulikuwa na wao, mahali Mungu wako ni mzee sana, hata anatembea na kamti. Baada ya kumaliza kusema hivyo, macho yangu iliona blackout for 30 minutes. Sikujua nini kimeendelea. Nilipomaliza class 8, kuna jirani yangu kule kwetu kuna uchawi mwingi sana. Kwa hivyo wazazi walikuwa wameniambia kwamba nisitembee kwa zile familia kwa sababu ni wachawi. Na kwa uhakika wanajulikana ni wachawi. Hata wameonekana katika hiyo harakati ya uchawi. So nikiwa tu mtoto, kwa vile unajua mtoto kuna mambo mengi sana uanga asumbuki nayo. Mimi nikaenda nikatembea siku moja wakati mzazi wangu
alienda kwa soko. Nilipofika katika ile mboma nikawekewa chai. Kuna kijana rafiki yangu ambaye tulikuwa tunasoma naye wa hiyo mboma. So nilipowekewa chai naye akawekewa chai, tuliwekewa katika ile glass, kwa ile glass ambayo ile ya zamani, ile ambayo haina kitu ya kushika. Na vile nilikuwa hiyo chai kwenda kuikunywa hivi, wakati nilifika kwa mdomo, glass ikapasuka. Chai yote ikamwagika. Kijana akakimbia kule kitchen, akamwambia mama yake, ile chai ulikuwa umewekea jagi imemwagika. Mamake akatoka nje, akasema kwamba hizi glass tumenunua siku hizi ni zile fake. Kwa hivyo akachukua ile kikombe ya melamine, akaniwekea chai nyingine. Aliponiwekea chai nyingine, akaniletea. Kwenda kuikunywa, sijui paka alitoka wapi. Akaanja akagonga hiyo kikombe, chai ikamwagika. Nikastuka. Hata yeye akastuka. Hata hiyo kijana wake naye akastuka. Nikakimbia kwetu nyumbani. So katika mahali nimezaliwa, kuna mambo mengi sana ambayo inaendelea kiuchawi. Na uchawi uko. Lakini kuna Mungu ambaye anaweza mambo yote. Ako juu ya uchawi. Kuna Yesu ambaye ako na nguvu. Hilo jina lake liko na nguvu kushinda wachawi. Amen. So tunapolitaja mambo inabadilika. So mahali nimezaliwa kuna hizo vitu na kuna hizo mambo, lakini nashukuru Bwana kwa sababu alinishikilia, alinilinda mpaka nikafika siku ya leo. Ulirudi kujua kwa nini chai imemwagika? Ulielewa baadaye ama itakuwa namna gani? Okay, kwa wakati huo sikuelewa. Nimekuja kuelewa juzi wakati nilianza kufunuliwa sasa ile maisha nimekuwa nayo tangu utotoni mwangu, wakati wa calling yangu. Hapo ndipo nilikuja kuelewa kumbe ile maneno ilikuwa inatendeka kule ni Mungu alikuwa ananitayarisha na alikuwa ananilinda katika hiyo mambo ya uchawi ili nisiwe nisiangamie mahali pale. Kwa njia fupi Kwa hivyo ile chai ilikuwa ni kama iko na uchawi. Hiyo chai ilikuwa imetengenezwa kwa njia za kiuchawi ili nikikunywa nikufe. Okay. Lakini Mungu hakukubali nikunywe sababu alikuwa na mpango mzuri juu ya maisha yangu. Amen. Na kuna yale mambo alikuwa amenipangia mambo ya baadaye ya huduma yake. Hey. Wow. Yeah. Kwa hivyo mtazamaji, hata unaweza pata una delay katika safari, unaanza kucomplain gari imekawia bila kufika. Kumbe mambo kama hayo inakuanga vile mtumishi wa Mungu. Sasa kutoka hapo uko sasa darasa kama la ngapi hivi? Hiyo mambo ilikuwa inatendeka. Hiyo ya kwanza nilikuwa class 6. Ukiwa macho wakati ilipotea? Wakati macho ilipotea. Nilikuwa class 6. Na ile hii nyingine ya chai nilikuwa class 8. Uko karibu sasa kutoka class 8. So kutoka hapo nikaenda shule ya upili. Nimesomea mahali kunaitwa Mayori. Mayori Secondary School. Na nilipomaliza nikaenda kutembea mahali kwa sistangu. Nakaa Chuka, ameolewa Chuka, ambapo ulikuwa ni mwaka wa 2000. So 2001 nikakuja kwa sister yangu mwingine anakaa hapa Kirinyaga kwa town inaitwa Kembembe. So kukaa mimi sikuwa nimeokoka. Hata wazazi wangu hawajawahi nionyesha njia ya kanisa sababu hata wao hawakuwa wameokoka. So mimi sikumjua Mungu na sikumuelewa njia zake. So maisha yangu ilikuwa maisha tu ya kawaida. Nilikuwa mlevi, nilikuwa maraya, yani nilifanya mambo yote ambayo ni ya kumpendeza shetani. Kwa hivyo sikuwa namjua Mungu na hata nilikuwa wale watu unasikia wanaitwa mabeste. Nilikuwa mbeste. Nimekula miraa, nimekunywa pombe, nimelala na wanawake. So hiyo ndio ilikuwa maisha yangu. So nilipokuja Kembembe mambo ikabadilika. Simjui Mungu, simuelewi, sijajua njia ya kanisa. Lakini mahali ambapo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nimeajiriwa. Kama vile unajua Mwea ni mahali tambalale. Yes. Kwa hivyo unaweza ona mbali sana. Yeah. So siku moja nilikuwa hapo kwa kazi. Mahali nilikuwa nimeketi, tulikuwa na kijana ambaye walikuwa wanafanya kazi next, alikuwa anasaga mahindi. Kuna barabara unaweza iona ikiwa kwa umbali, magari zinapita. Na kule mwisho kule mbele kabisa kuna mashamba ya mchele. So nilikuwa nimeketi tu hapo,
sijui ni nini kili happen. Sikuelewa wakati huo nini kina happen. Sababu nilianza kuona kule kwa barabara magari zinapita na ziko mbali. Ninaweza kuifuta kwa macho, inakuja tu hapa karibu. Unavuta gari ikiwa mbali. Mpaka ninaona wale watu ambao wako hapo ndani. Kwa gari ninaweza kuwaona kwa vizuri sana. Na hata ninaweza kusikia ile wanaongea. Nikiangalia kwa shamba kule mbele kabisa kule mwisho, ninaweza kuona wale watu wanalima kule kwa mchele na wako umbali kama kilomita 1. Ninawafuta kwa macho, ninaweza kwambia huyu ni nani, na hata vile wanaongea wakiwa huko ninasikia. Utaelewa ni nini kinafanyika? Sikuelewa wakati huu, sikuelewa nini kinafanyika. Hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa. Tuendelee basi. So nilipokuwa nafuta hao watu karibu na ninasikia vile wanaongea wakiwa kwa umbali, nikachanganyikiwa. Nikauliza huyu jamaa tulikuwa na yeye, wewe kuna kitu unaona? Unasikia vile watu wanaongea? Yeye akaniambia yeye haoni kitu, anaona tu kawaida, watu wako mbali. Nikamwambia vile ninaona, vile ninasikia, hata yeye akachanganyikiwa. Hapo nikaona kwa mlango ambao ulikuwa wa kisiagi. Kuna mwangaza unanimulika macho. Kama vile unaweza mulikwa na torch ambayo iko na battery mpya ambayo iko na moto. Kuna kitu inamulika. Macho yangu ikaanza kumwaga machozi. Nikashindwa nini kinaendelea. Sikujielewa, sikuelewa nini kinaendelea. So nikaambia hiyo kijana, kwa hii kisiagi yako kuna kitu unaona inatumulika? Kijana anasema hapana. Nikamwambia mimi kuna kitu naona kinanimulika. Hapo nikaenda kwa choo. Pia ndani ya choo ule mwangaza nikaukuta mahali pale. Ile choo ya shimo. Ile ya shimo huko chini. Kitu ile kuwa inamulika kama kitaa kikubwa, kina mwangaza mkubwa. So sikuelewa wakati huo nini kinaendelea. Nikaita mke wangu, nilikuwa nimeoa. Nikamwelezea vile ninaona. Sasa hiyo ninamwaga machozi macho. So tulipofunga kazi masaa ya jioni, nikasunguka kwa hiyo town. Nikaona ile mwangaza nilikuwa ninaona pale kwa kisiagi iko almost katika kila duka. Ni duka chache tu azikuwa nayo. Sikuelewa ni nini. Mke wangu alikuwa anaenda kanisani. So alikuwa anamjua Mungu kidogo, lakini hakuwa amezama. So akaniambia hii kitu labda tuombe tujue ni nini kinaendelea. Sababu hata mimi sijawahi ona kitu kama hiyo. Na hajawahi sikia kitu kama hiyo. Na hatukuwa na otherwise. Tukaingia kwa maombi masaa ya jioni. Sasa wewe hujawahi jua Mungu? Sijawahi jua Mungu. Hata sasa hiyo ninaona hizo vitu ninachana miraa. Unachana tu ukiona hizo vitu. Utaomba namna gani? So yeye ndiye ananiambia tuombe. Mimi sijawahi omba. So yeye ndiye aliongoza maombi. Na alipomaliza kuomba nikasikia kitu ambayo sijawahi sikia tena. Sauti ilinena. Hiyo sauti haungeweza kusema inatoka hapa ama inatoka pale, sababu ilikuwa kila mahali. Sauti kaniambia ya kwamba naona umeshangaa. Ni nini kinaendelea kwa maisha yako? Kesho asubuhi yule mtu ambaye utamuona akusalimie akiwa wa kwanza, umuulize ni nini kinaendelea. So hiyo ni masaa ya jioni. Tukaelekea kulala. Hiyo asubuhi kuna msichana ambaye walikuwa wanafanya kazi na my wife kwa saluni. Ndiye alipitia hapo wa kwanza. Na wakati nimuona tu kwa macho, wakati nimuona tu na macho, nisikia nywele zangu zimeinuka, zimesimama. Nikakumbuka vile nilikuwa nimeambiwa. So nikajua huyu lazima awe ni yule ambaye niliambiwa. So huyo msichana akakuja, nikamwambia vile niliambiwa. Akaniambia wacha kwanza niende nifungue duka saloon, yes. Alafu nitakuja baadaye nitakwambia. So mimi sasa hiyo naendelea tu kuumia macho sababu ile mwangaza bado inamulika asubuhi. Bado ninaona
mwangaza unanichoma. Pia ninaona kwa umbali watu wanavutwa, ninawafuta kwa macho alafu nawarudisha kama micro guy. Ninaweza waleta karibu ama niwapeleke mbali kulingana na venye mimi nataka. Unawazoom kama kamera? Nawazoom kama kamera. So huyo msana alipokuja masaa ya jioni alinikuta nikiwa kwa huyu kijana alikuwa next day wa Kisiagi, tulikuwa tumekomboa ploti moja na yeye. So alikuja masaa ya jioni kitu saa 1:30 hivi. So tulipokuwa hapo nikaona ule mwangaza uko kwa mti wa kitanda wa huyo rafiki yangu. So sijui ni nini kili happen. Huyo mwangaza uligeuka ukawa kama mafuta ya liquid na ikaanza kutembea. Sasa hiyo sijaokoka, sijui ni nini kinaendelea, hata mimi nimechanganyikiwa. So huyo msichana alikuja kama hiyo kitu ina happen sasa. So sijui akili zilitoka wapi. Nikachukua kuna mkebe yule wa Toss wa sabuni ya Toss. Ule unakuanga transparent. Sijui akili ilitoka wapi. Nikachota hiyo mafuta. Hiyo mafuta ilikuwa inatembea, nikaichota nikaweka ndani. Na nikafunika. Kushangaza nikaona ile mafuta niliweka mkebe imegeuka. Imekuwa watu. Kuna Sasa wako kwa mkebe sasa na wametoshea hapo. Ninaona huyu wamelala, huyu wa pande ya left wamelala hivi na yule mwingine wa mwisho amelala hivi. Lakini huyu ako katikati amejifunika uso, amelala na tumbo. Kwa hivyo watu ni watatu. So hawa watu ambao walikuwa wamelala wakiwa wameangalia juu niliweza kuwajua. So hapo ndio yule msana alikuja, alikuta hiyo mambo inaendelea sasa. Nikamwambia nataka uniambie nini kinaendelea kwangu. Akaniambia wewe, mimi sijawahi sikia mambo kama hayo, lakini inaonekana ni Mungu anataka kukutumia wewe. Hivyo ndivyo aliniambia. Sikutosheka na hiyo. Sababu nashindwa Mungu anatumia aje? Mimi sijaokoka. Hata nitumia aje kama sijaokoka? Na huyu msana hakuniambia niokoke. So huyu msana aliponiambia hivyo, nikasikia sauti imeniambia hizo mwangaza ninaona nianze kuikemea nikisema shindwe katika jina la Yesu Kristo. So hapo nikakemea hiyo mkepe na wale watu walikuwa pale ndani, hiyo mkepe ili burst kama bomu na watu wakatoweka na ule mwangaza ukatoka. So ikawa hiyo ndio kazi yangu sasa. Ninasunguka kila mahali ambapo naona ule mwangaza. Unakemea. Ninakemea shindwe katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa ni kama wazimu. Hata watu walikuwa wanashangaa. Sasa hiyo tuko ile town ya Kembembe. Watu wanashangaa. So nikawa sio tu hapo Kembembe, ni kila mahali sasa, mahali ninaenda nakuta hizo mambo. So kazi yangu ilikuwa kukemea. Yale maneno uliambiwa. Yale maneno niliambiwa, kemea. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. So hiyo mambo iliendelea ikaendelea. So baadaye ile sasa mambo ilinishangaza. Huo mwaka sasa December nikaenda sikukuu kwetu Christmas. Kuna watu wa familia walikuwa wametengeneza sikukuu tukule pamoja. Kuna kijana ambaye ni wa hiyo area ya kwetu, nikiwa form 4 alikuwa form 1 na tulikuwa tunasoma shule moja. So mimi ndiye nilimchunga asipigwe na wale vijana wengine. Monolizing wakati alikuwa akiwa form 1 sasa. So huyo kijana nilienda nikamkuta huko nyumbani. Nilipomkuta huko nyumbani akaniambia, ndugu yangu, naona kama maisha si poa kwako. Na kwa hakika nilikuwa nimechapa. Sababu hata ile kazi nilikuwa ninafanya sasa nilishindwa kuifanya. Sababu ya ile mambo ambayo ninapitia. So nikashindwa nini kinaendelea. Huyo kijana kaniambia, mimi mahali ninafanya kazi kwa kampuni kubwa sana ya mawasiliano kule Nairobi. Na ningetaka tukirudi kazi Januari ukuje
ili niongee na hawa watu uweze kupewa kazi. So nikashangilia, nikafurahia sababu aliniambililia mshahara ambao ulikuwa wa pesa, ilikuwa mingi. Ilikuwa inisaidie. Wakati huo mshahara wa 20,000. Yes. Ulikuwa mshahara wa pesa mingi. Pesa mingi sana. So nikamwambia hiyo nahitaji sana hiyo kazi. So tuliporudi akarudi kazi na mimi karudi Kembembe. Januari nikaenda kazi tarehe 15. Nikaenda sasa kuuliza hiyo kazi. Nilipofika mahali pale, nifika kwa ofisi, ni nyumba kubwa, iko na hata ngorofa katika hiyo kaboni. Na nilipofika hapo nikaambiwa kuna ofisi 3 nafaa niingie. Na hizo ofisi 3 nitaanza ya kwanza, ya pili na ya 3. So nilipoingia kwa hii ofisi ya kwanza, huyu kijana wangu rafiki yangu anafanya kazi kwa hiyo ofisi. So nilikuta watu wengi sana hapo kwa meza na nikakuta mdozi wao hapo. Akaniambia unaweza patiwa barua hapa, hata huyu rafiki yako ametwambia mambo yako. So mimi nikachukua makaratasi forms, nikaanza kujaza. Kuna mahali ya majina, namba ya simu. Na saa hizi unajua unaenda kufanya kazi gani? Alikuwa nielezea kazi yangu itakuwa ni kuuza hizo lines na credits. Ni kwa hiyo kabuni ya mawasiliano. Nimejaza makaratasi. Na nikajaza na kulikuwa na mahali ya signature. Hiyo signature ilikuwa na sehemu 3. Kuna yangu, kuna ya hiyo ofisi na kuna hiyo ofisi ya pili na kuna ya 3. So kando na yangu kulikuwa zingine 3. So nilipojaza majina yangu, namba ya simu na nikapiga signature yangu. Watu ambao walikuwa kwa hiyo ofisi wakaanza kushangilia. Kwa nini hao watu wameshangilia? Ukamora huko ndio turoka mwiroreri. Yes, my brother. Watu wameshangilia. Watu wameshangilia. Na ile sauti ilitoka kwa huyu alikuwa mkubwa wao. Alisema ya kwamba huyu amekuwa wetu. Huyu mkubwa ndiye ameongea? Huyu amekuwa wetu. Hata mimi nikashangilia. Sababu unajua sasa hiyo kazi imepatikana. Umepata kazi. Yeah. So waliposhangilia na akanipatia barua, akaniambia panda uende kwa hiyo ofisi nyingine. Unaona kuna mahali kuna sehemu ya yeye apige aweke signature yake. So nikapanda. Nikaelekezwa kwa hiyo ofisi. Nilipofika hapo nikuta kuna ofisi imetengenezwa vizuri na kuna kijana ameketi hapo. Nikampatia zile forms, akasoma na yeye akapiga signature yake. Akaniambia enda sasa upeleke juu, huko ndipo watu wanga napatiwa kazi. So nilipofika pale juu nilikuta ofisi nzuri. Ina mwanamke mrembo. Ako na ile kiti inasunguka hivi. Akaniambia unaonekana umechoka sana. Jua limekuchoma. Huyo mwanadada sasa akaniuliza. Nikamwambia nimechoka sana. Kwetu ni mbali na jua limewaka. So nakumbuka ni January. Akaingia hapo kwa fridge. Akatoa juice ya yellow. Akaniwekea kwa glass. Nikaikunywa nikisikia vizuri. Baada ya kumaliza hiyo juice, sijui nini kili happen, nilitapika hiyo juice ikiwa ndamu. Huyo mwanadada akasimama, akaniuliza kwani umeokoka? Nikamwambia sijaokoka, lakini namjua Mungu. Akashangaa. Akaniambia achana hiyo. Akaniambia sasa hapa mimi ndio wanga napeana kazi. Akaniambia leta makaratasi. Nikamwambia makaratasi. Akasoma. Baada ya kutapika juice. Ameshangaa na hata mimi nimeshangaa. Sababu mimi si mgonjwa. Sijui damu imetoka wapi. Nimekunywa ikiwa juice lakini imetapika ikiwa damu. Si kujua ni nini kime happen.
So yule mwanadada akaniambia, mimi sijui ni nini kime happen kwangu, lakini nimejikuta tu nimekupenda. Ukiangalia mwanadada ni wale wanadada wameumbwa, wakaumbika, warembo, akona kamini skati imefika hapa. Ukimwangalia unaona huyu mtu ameumbwa na Mungu. So ananiambia ili anipee kazi lazima kwanza nilale na yeye. So nikachanganyikiwa, nikamwambia hapana, siwezi lala na wewe sababu mimi niko na mke. Nitalala aje na wewe? Na yule kijana ambaye alikuwa ameniambia nitapewa kazi hapa, hakuniambia maneno kama hayo. Kaniambia hapana, kuja. Akanitoa kwa hiyo ofisi hapo kando. Kuna karumu kengine kalikuwa hapo. Karumu ilikuwa tu na kitanda kama zile za hospitali. Oh yeah. Mwanadada akaketi kwa hiyo kitanda. Akaniambia sasa wewe ndio umechelewa kupata kazi. Nikamwambia hapana. Huyo mwanadada alikasirika. Akaniambia turudi kwa ofisi. Tuliporudi kwa ofisi kuna kandro alifuta hivi. Akatoa kakitu ilikuwa imewekwa glasses 3. Glass moja ilikuwa na kitu ilikuwa inakaa kama ndamu. Grupu ya pili, glass ya pili ni ilikuwa imewekwa vitu zinakaa kama makamazi. Sikujua ni nini. Na ya tatu ilikuwa imewekwa private parts za watoto wa kijana wa kiume. Akaniambia sasa hapa hautoki. Kumbuka ya kwamba kule chini umeambiwa umekuwa wetu. Vile tu ulipiga hiyo signature umekuwa wetu. Sasa nikaanza kuchanganyikiwa. Kwani niko wapi? Na huyu mwanadada amegeuka. Alikuwa mzuri, amekuwa wild. Amekuwa kama mnyama. Sasa ananilazimisha lazima. Sasa lazima ulale na yeye. Na nikunywe hizo vitu. Hapo nilikuwa nimechanganyikiwa, nikasikia sauti. Yenye nilikuwa nimesikia mbeleni. Ikaniambia usikubali kulala na yeye na kukunywa hizo vitu na kukula hizo nyama. Wakati hiyo sauti iliniongelesha, nilisikia nimepata nguvu nyingine mpya. Ambayo sikujua ni nani anaongea. Na sijui anaongea kutoka wapi. So hapo sijui ili happen namna gani, sikuelewa. Nikajikuta sikuona nikiteremka ama nikitoka kwa hiyo ofisi, nilijikuta niko kule chini. Yule kijana kaenda nikamuelezea vile nimeambiwa na vile mambo imekuwa. Akaniambia usijali. Mimi nimeamua kukusaidia. Kama hao amekataa kukupatia kazi, mimi nitakusaidia. Niko na pesa kwa account. Na ninaweza nikakupatia sehemu ya pesa ili uende uanzishe biashara yote. Na hivyo ndivyo tulifanya, tukatoka hapo. Sasa umesema haujajua hata venye umeteremka kwa stairs. Sikujua vile niteremka kwa stairs. Kimiujiza Nimejikuta niko chini. Na sikuwa nikiteremka hata stairs ama lift. Hata mimi nikashangaa, nikashindwa nini kinaendelea. So kutoka hapo huyo kijana akaniambia twende kwa bank, akanitolea pesa. Tukaenda kwa banki fulani, tukaingia. Na kwa hiyo akatoa pesa. Sababu alikuwa hata yeye alikuwa na hitaji la pesa. So alikuja akiwa na bahasha mbili. Akaniambia hii ni yako. Hii nayo ni yangu. Niko na matumizi nataka kutumia hizi pesa. Akaniambia hiyo ni 20,000. Ule mshahara ambao nilikuwa nipewe kule, amenipatia sasa 20,000. Nikaona 20,000 ni pesa mingi. Na inaweza nisaidia sana. So kutoka hapo akaniambia tukimbie kwa nyumba yake. Kuna redio ako nayo. Angetaka anipatie niende niwe naitumia kwangu. Nikaona hata kwangu sina redio, wacha niende nichukue hiyo. Sababu ni ile redio kubwa. Three changer. So tukaenda kwake, tukachukua redio na pesa niko nazo. So akaniambia wacha nikuzindikishe mpaka Tirum. Ili upate magari ya kwenu uende nyumbani. Kutoka kwake mahali anakaa tuliingia kwa basi tukielekea Tirum. So tulipoingia kwa basi na tukawa tunaenda tu vizuri. Mimi nilistukia
ile basi ambayo ilikuwa imetubeba inakuja kukongana head on collision na lori kubwa. Na nikastukia sasa tunakuja kukongana, mimi nikafunga macho. Vile nifunga macho nakumbuka ilikuwa masaa ya saa 9 mchana. Na baadaye nilijikuta siko Nairobi, niko Kembembe. Na sijui nimekuja aje, na sijui nini kime happen. Sina pesa, sina redio, na hiyo kijana sijui ako wapi. Ni macho tu ulifunga. Kufunga macho hivi nimejikuta niko Kembembe. Sina pesa, sina redio, na hata huyo rafiki yangu sijui ako wapi. Na wewe mwenyewe hujui umefika Kembembe. Sijui nimefika aje. Haya, itaendelea aje? So nikaeleza mke wangu. Akaniambia hajawahi sikia mambo kama hayo. Akashangaa, akastuka. So na tukakaa tu, nilikuwa nimechanganyikiwa sasa. Nikijiuliza maswali. Huyu kijana ameenda wapi? Wacha mambo na pesa. Huyu kijana ako wapi? Baada ya siku 3 mimi sikuwa na simu, kuna jirani ambao ni wa kwetu, tulikuwa tunakaa naye Kembembe, alikuwa na simu. So hiyo simu ndio nilikuwa natumia kupigia yule kijana. Na ndio nilikuwa nimepeana kwake. So baada ya siku 3 kijana akanipigia simu. Akaniuliza kwani uko wapi? Akamwambia mimi niko Kembembe. Akaniambia nimeshangaa na huku watu wameshangaa. Tulifanya accident na kwa wale waliokufa haukupatikana. Kwa wale ambao walijeruhiwa haukupatikana. Umetafutwa kila mahali haukupatikana. Akaniambia mimi niko Kenyatta. Nimevunjika mkono na mguu na nimekatwa kichwa. Hiyo siku nikaenda mpaka Kenyatta. Nikakuta kijana amelazwa, amefungwa plaster mkono na mguu na kichwa amefungwa bandage ambayo ilikuwa inaonekana hapa kuna damu. So vile nilifika nikashindwa nini kinaendelea. Vile tu sababu alikuwa ameumia mkono wa left, nikamsalimia hivi. Vile nimsalimia hivi, kijana aliamka na kaanza kurukaruka akisema nimepona. Hata mimi nikachanganyikiwa. Nikajiuliza amepona aje? Vile kijana alirukaruka akishangilia, mimi nilitoroka. Na nikarudi Kembembe. Umetoka Kenyatta? Nimetoka Kenyatta. Lakini sasa umeingia kwa gari vizuri. Nimeingia kwa gari vizuri na nimekuja mpaka Kembembe. Baada ya wiki moja yule kijana akanipigia simu tena. Akaniambia hata nimeachiliwa hospitali, niko nyumbani. Mbere. Niko Mbere Kiritiri. So nilipoenda kumuona huyo kijana, nilishangaa kukuta bando ako na ile plaster mkono na mguu na amefungwa kichwa. Akaniambia lazima tutoe hizi vitu za mimi nasikia nimepona. Kamuuliza umepona aje? Wiki moja unaweza kuwa umepona aje? Akaniambia ile siku ulikuja ukanisalimia, nilipona hiyo siku. Tukafungua. Tulipofungua hiyo plaster na hata tukafungua hiyo bandage, tukakuta huyo kijana na alikuwa ameshonwa hata huku kichwa. Hakuna alama hata moja. Tukashangaa, naye akashangaa. Hata yeye akashangaa. Hata wazazi wake wakashangaa. Na walikuwa wameona kidoda. Hata ni wao walimwendea hospitali. Wazazi wake. Sio hivyo. Walikuwa wameona kidoda pale mbeleni. Kidonda ilikuwa. Kwa hivyo sio kujifanya. Sio kujifanya. Alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa. Alikuwa amekatwa na akashonwa. Lakini wakati tulifungua hakuna alama hata moja ilipatikana. Baba yake kijana akaniambia nimefurahia sana vile umeombea kijana yangu. Na sikuwa nimemwombea mimi. Jusai bado hujaokoka? Sijaokoka. Na shida nini kinaendelea? So babake akaniuliza, uko na account number nikuwekee Kasonda ili uende ukunje sababu ya vile umefanyia mtoto wangu. Sasa huyu pastor anakufanya kama pastor sasa. Ananichukua kama pastor na mimi si pastor, mimi hata sikuomba.
Mimi hata sijui kuomba. So nikamwambia mimi sina account. Labda niende nifungue. Akaniambia ukirudi Kembembe enda ufungue account na unitumie hiyo account. Hivyo ndivyo nilifanya. Baada ya wiki mbili huyo mzee alikuwa amechukua hiyo namba, akanipigia simu. Akaniambia enda uangalie account yako. Kuna kachai nimekuwekea huko. Huyo mzee alikuwa retired teacher. Na wakati nilienda kwa account nilikuta 2 million. Siku hizo? Siku hizo 2 million. Uliona zimeandika 2 na 2026. Yeah. 2 million. Tulienda mke wangu tukashangilia. Nikamwambia sasa andika list ya vitu zile unataka. Zile vitu unataka. Si kweli? Tumetanjirika. Lakini nikitoka huko, tukitoka nyumbani kwenda huko, nilikuwa najiuliza maswali. Retired teacher. Milioni 2 ametoa wapi? Umejiuliza maswali. Ametoa wapi? Na hiyo ameniambia hiyo ni kasonda. Milioni 2 ni kasonda tu. Ni kasonda tu. So nikamwambia mke wangu, kwanza tutatoa kitu. Tuone kwanza tujipange, tujue tutazitumia aje. Ili hiyo pesa. Abu kufikiria kwanza kutoa muone kama ni za ukweli. Hatukutoa. Hatukutoa. So tukapanga ile siku tutaenda kutoa. Tuko na ATM card. Wakati ilikuwa naiweka kwa koti. Na tukaichukua. By the way, bank ilikuwa gani? Ilikuwa ya Equity. So tulipoenda, mnaenda sasa branch gani? Embu. Tulienda Embu. Mkatoa pesa. Tulipoenda nikuta hiyo card nitoka nayo nyumbani, lakini kwenda kuitoa haiko. Nikamwambia tutolee huko ndani. Yes. Tulipo na vitambulisho. Tuko na vitambulisho, tuko na kila kitu. Tulipoenda kule ndani, yule mtu pale anatuambia, hapa ndani anatuambia, sababu tulienda mpaka kwa manager. Alituambia kwamba inaonekana kama hii account yenu iko na kashinda. Ni kama hii account iko na pesa, ukiangalia saa hii haiko na pesa, ukiangalia dakika nyingine haina pesa. So hata yeye akachanganyikiwa nini kina happen. Hatukutoa pesa. Manager amesema inaonyesha iko nazo na haina, kwa tena haina. So mtafanya na mtatoka tu. So tulitoka tu na tukaenda nyumbani. Hatukutoa pesa. Tulipofika nyumbani ile sauti ikaninenea tena. Ikaniambia usidhubutu kutoa hata shilingi moja kwa hiyo account. Na tukasale, tukakaa. Hujaokoka? Sijaokoka mpaka hapo. Lakini tangu tuanzane katika hii show sijaokoka. Unaniambia kuna sauti inakuongelesha. Inaniongelesha na sijaokoka. Na hujaokoka. Ningetaka niambie mtazamaji ya kwamba endelea kuwa pamoja nasi sababu wakati wa kuokoka hapo ndipo tunakuja sasa. Vile niliokoka na vile hii mambo ilikuwa inaendelea, ni nini kilikuwa kinaendelea. Na tutajua hii sauti ni ya nani yenye tutajua hii sauti ni ya nani. Simuache tu kidogo tushikilie hivyo mtazamaji, mimi na wewe tunakuja baada ya muda usio mrefu. So mke wangu ndiye aliniambia, mimi niona kama nimeenda dakika chache, lakini nilipofika nyumbani mke wangu aliniambia tuko Wednesday. Na nilienda Sunday tukitoka kanisa. Anaelewa.